Waadventista wa Sabato, ulikuwa ukisikiliza mafundisho ya Wasabato, ilikuwa ni unabii wa Yesu kurudi mara ya pili, ulikuwa ni injili ya matengenezo. Ulikuwa ukisikiliza wa Sabato unasema Yesu anarudi kesho. Ulikuwa ukisikiliza mafundisho ya Sabato ulikuwa unasema hakika Yesu anarejea kesho. Maana ilikuwa ni injili inayosimama katika Biblia, ilikuwa ni ujumbe wa Yesu mwenyewe, ulikuwa sio ujumbe wa mafundisho. Sasa hivi kanisa la Sabato limekaa kufundisha masuala ya mapenzi, masuala ya ndoa, na ndio limejikita masuala ya mahusiano. Wanaume wanapenda sana kutoa, kuhonga. Yaani anapenda kumvuta binti kwa kumpatia vitu. Ukifanya namna hiyo utashindwa kujua yule anayekupenda kweli, kwa sababu binti anaweza akapenda tu mali zako. Ukimuoa hizo mali zikiisha, na yeye upendo umeisha. Kabla hujamuonga mwanamke, honga mama yako kwanza. Kwani ulimaliza kuonga mama yako? Kanisa la Wasabato na mahusiano sasa hivi wanasema tu ni kaya na familia, lakini kiukweli kwa sehemu kubwa kanisa la Sabato linachochea sehemu moja kubwa ya maanguko katika masuala ya vijana, maadili. Yani wanafundisha masuala ya mahusiano kuliko kufundisha utakatifu wenyewe. Sasa hivi kanisa la Sabato limejikita kufundisha uhusiano, mahusiano, semina za ndoa. Ujumbe waliopewa wa kuambia watu habari ya marejeo ya Yesu mara pili, ujumbe uliokuwa ukifundishwa miaka hiyo, leo haupo tena. Kanisa limejikita kwenye swala la ndoa. Yalikabidhiwa ujumbe kwenye ulimwengu, ujumbe wa maana wa Biblia katika nyakati za mwisho. Moja ya kanisa ambalo dunia hii na linatambua kabisa kwamba lenyewe linajua ukweli na linajitapa sana ya kwamba linaujua ukweli. Kanisa la Wasabato ukitaka kuzungumza wanaijua Biblia sana, lakini sasa hivi ni kweli, pamoja na kwamba wanaijua Biblia sana, wanajua mafungu sana, wanajua maandiko sana, wanajua unabii sana, lakini jambo ambalo Bwana anasema na kulionya kanisa la Sabato ni kanisa ambalo limeanguka. Kanisa la Sabato limeanguka. Limeangukaje? Limeingiza moto mgeni ndani ya kanisa. Yapo mchanganyiko wa makanisa mbalimbali. Kwa nini? Ujumbe wa marejeo ya Yesu mara pili haupo tena. Wasabato wa miaka ile hawapo tena. Wasabato wale ambao walikuwa ni Wasabato kweli, walikuwa wakiangaza nuru ya Kristo, walikuwa ni vielelezo, walikuwa wakipita kwenye mitaa, wanaonekana kuanzia kwenye mavazi yao, wanaonekana kweli hawa ni Wasabato waliokuwa wanasema sisi tunamwakilisha Yesu. Na watu wengi walikuwa wanatamani kuenenda katika mienendo za matendo yao. Waadventista wa Sabato wa miaka hiyo walikuwa ni Waadventista wa Sabato waliozingatia misingi ya Biblia, ya kwamba katika mafundisho hata ya kujipamba, ya kutokuendana na ulimwengu, kujichangamanisha na ulimwengu wa leo. Lakini hawa Sabato ambao wamebaki wakijiita ni Wasabato, wanabaki wanajiita wengine ni wana matengenezo, lakini uhalisia ndani ya kanisa la Sabato, Bwana anasema kuna moto mgeni, ni muda pia wa kutengeneza. Kanisa la Sabato kumebaki tu jina, kumebaki tu tayari kwamba sisi ni Wasabato, lakini Bwana anasema kanisa la Wasabato limekuwa title na halitawapeleka mbinguni kama hamtarejea katika mapito ya zamani. Wasabato wa zamani walikuwa ni watu kweli wanazingatia msingi wao wa Biblia. Mavazi yao na mionekano yao ilikuwa inamdhihirisha wito wao, ilikuwa inadhihirisha kumcha Bwana, kuanzia kwenye mavazi, kuanzia kwenye mionekano, kuanzia kwenye kusuka. Sasa hivi Wasabato tena sio Wasabato wa Sabato kweli. Wasabato wanavaa suruali, wanawake wanavaa suruali, sio Wasabato tena. Wameungana na dunia, wameungana na ajenda za yule mnyama. Kubarika na BAKWATA, amekubarika na CCT, ndio walioandaa na ndipo akashirikisha kwa wenzao CPCT pamoja na Wasabato. Na mwongozo huu ndio unayotuongoza kipekee ya kwamba tunapokutana ni lazima tuweze kushirikisha uongozi wa serikali,
kwa sababu viongozi wa dini hawa hawatafanya mambo haya peke yao. Na kwa sababu hiyo, katika mwongozo wetu aya ya 4 inasema kwamba tunapounda uongozi wa mahusiano ya dini mbalimbali katika ngazi husika, ni vyema uongozi wa serikali na wao uwe sehemu ya uongozi huo, ili kwa njia hii kuona mambo yetu yote yanafanyika vizuri na kwa amani. Na ukiwaambia wanasema usiliseme kanisa letu, lakini Bwana amenipa ujumbe niseme na ujumbe wa makanisa yanayosema yamesimama lakini yameanguka, yamewasha moto mgeni. Kanisa la Ulinzi Sabato limewasha moto mgeni. Hii ni nuru katika giza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, bwana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Na mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, tena nikiwa katika nchi ya Tanzania. Mungu ametupa neema tena leo tuweze kuumega mkate wa uzima katika madhabahu hii ya nuru katika giza. Na siku ya leo niko kwenye mazingira tofauti na vile ambavyo umezoea kunitazama katika vipindi vyangu mbalimbali. Nadhani kama unavyoona background hii inaonyesha kabisa kwamba niko mji ambao uko tofauti na miji ambayo umezoea kunitazama. Niko mkoani, nimekuja kidogo kwa ajili ya kuangaza na kuangalia mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo niko hapa, lakini sitachukua muda mrefu. Nitarejea tena kwa ajili ya utumishi katika madhabahu yetu tunayoendelea nayo hapo jijini Dar es Salaam. Bas, kwa mazingira kama haya na majira haya, natamani uweze kusogea ama kusikiliza. Wewe uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, natamani ufunike macho yako sasa tupate kwenda kuomba ili kuanza kipindi hiki. Funika macho yako tupate kuomba. Mfalme wa wafalme, ninakushukuru kwa majira haya. Asante kwa sababu ya jioni ya leo, mchana wa leo na asubuhi ya leo. Umetupa neema mimi na mtazamaji, msikilizaji wangu anaponitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Nenda ukambariki. Naomba Yesu majira haya ukanitumie tena kama chombo kipazacho sauti ninapoenda kulileta neno hili la uzima. Nenda kagange mioyo yetu, katufundishe, nitumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa sikiliza vizuri, nichukue nafasi hii kukukumbusha ninalo jambo moja la kipekee sana. Kupitia namba za simu hizo zinazopita hapo chini kwenye televisheni yako unayoitazama hapo, unaweza ukatumia namba hizo. Kumbuka tuna changizo la ununuzi wa vyombo hivi vyenye thamani ya milioni 16. Thamani ya milioni 16 ndivyo tunahitaji vitendea kazi katika madhabahu yetu. Kumbuka huko tuna vitengo mbalimbali ndani ya lile jengo ambalo umeliona katika vipindi vyangu mbalimbali vinaruka. Kwa tunahitaji vitendea kazi. Thamani yake ni milioni 16 na ndizo tunazozihitaji. Kwa hiyo unaweza ukatumia namba hizo, ushirikiana pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Katika siku ya leo Mungu amenipa neema kwa kuwa tumekwisha kusoma na tumekwisha kuomba. Sasa ni muda wa kuweza kuelekea moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Sasa basi, nataka twende moja kwa moja katika somo la leo. Anguko. Nimezungumza kupitia somo lililopita. Bwana amenipa ujumbe juu ya maanguko ya kanisa, ni kuyaamsha makanisa, ni wito wa makanisa. Kumbuka Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo alipewa ujumbe wa kuyaandikia makanisa, na Yohana alikuwa ni mwanafunzi aliyepokea ujumbe atakaopeleka kwa makanisa mbalimbali. Lakini kumbuka ni makanisa yaliyolengwa pia katika kizazi hiki cha mwisho, katika nyakati za mwisho. Kwa Yohana aliandika jumbe kuyaandikia makanisa. Kwa hiyo hata mimi kama mtumishi wa Bwana tunataka tukumbushane. Bwana amekuwa akitumia watumishi wa Mungu katika nyakati zote kusema na watu wake. Kabla parapanda jalia, Mungu anasema na makanisa. Ujumbe huu ambao Bwana amenipa ni ujumbe wa makanisa, na makanisa haya nimeanza na kanisa la TAG. Ikawa giza. Angalieni kanisa la TAG linavyozidi kuwa giza katika mavazi, linavyozidi kuwa giza katika kucheza mziki, linavyozidi kuwa giza kutekwa kwenye mziki, linafanana na dunia. TAG inaharibika.
TAG amebaki mmoja anapiga kelele, mzee Magembe, mzee Magembe, TAG mzee Magembe. Wanamuona sasa hivi kama comedian, na yule mzee ameonekana kama comedian kwa sababu mtoka mbali haumtii nguvu. Yule mzee anajipiganisha mwenyewe na anaonekana kama injili ngumu. Wewe kama kiongozi unachukua hatua gani? Mbona ujitokezi kuwaambia hawa, ikitoka sauti kwako lazima watu watakwenda mtoka mbali. Ukitoka sauti kwenye makanisa yataenda, utapeleka injili ya matengenezo. Vua mawigi hayo, watu sijui nini, hakuna vimini, miziki ya ajabu, peleka kule, rudisha miziki ya injili ya kweli. Angalia pale kwenye sherehe za kusherekea, mmeimba nyimbo gani? Hamjaimba hata tenzi. Mtoka mbali mmefika pale mnaimba manyimbo yaeleweki. Mtoka mbali siku ya kusherekea mtukuze Mungu, mmeimba manyimbo gani haya? Yametungwa na nani? Ya hayana kodi, miziki ya kidunia yenye mapigo ya kidunia, nyimbo za kisasa. Mmeshindwa kutumia nyimbo za tenzi za rohoni. Mbona hamjaimba hata siku ya hiyo kusherekea hiyo siku? Mtoka mbali kanisa la TAG, angalia linavyoanguka, linaacha injili ya kweli. Nyimbo za tenzi za rohoni hazijaimbwa, zingeimbwa pale Roho angeshuka. Nyimbo za tenzi za rohoni mliziimba, yani nyimbo za kuabudu ni za kutunga za sasa hivi hapa. Lazima watu wanasema tushangilie. Mtoka mbali na kuambia ukweli, na kuambia Bwana anasema na ninyi TAG mmeongezeka ndio, lakini angalia muongezeko huo, je, ni wa kweli? Watu wanaenda mbinguni, watu wanaonyeshwa kweli. Walikuwepo viongozi wa serikali pale mtoka mbali, wangesikia zile toni za uimbaji wa kweli vya tenzi za rohoni, wingu lingeshuka. Sio hizo nyimbo za makelele, hizo nyimbo za makodi, nyimbo za kisasa. Mtoka mbali hata wewe mwenyewe unashindwa kustuka. TAG, na wakati ujumbe unaupokea ulikuwa ni mgumu na una changamoto namna ya kurejesha, na ni kweli umeleta taharuki katika makanisa mbalimbali, umeleta taharuki kwa wachungaji mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana Bwana amenipa tena nafasi hii nipate kuleta ujumbe huu vile ulivyo nilivyoupokea, wala sitapunguza na wala sitaongeza, kwa sababu ujumbe huu ni Bwana kanipa, ni ujumbe wa kusema na makanisa ya nyakati za leo. Kwa hiyo ndio maana ninakuita tena tuende moja kwa moja katika somo letu la leo. Ni ujumbe wa kanisa gani leo? Ni ujumbe ambao umepita. Ujumbe ulikuwa ni ujumbe wa TAG. Nilizungumza na kanisa la TAG, kanisa linaloongozwa na sasa hivi na askofu mtoka mbali. Nilisema hivyo, lakini nikakwambia mfululizo wa jumbe za makanisa ambayo kama Yohana alipewa ujumbe kusema na makanisa. Na nisikiliza vizuri, ujumbe wa makanisa ni ujumbe ambao unahusisha katika nyakati za leo. Nini basi Mungu anakihitaji katika ujumbe huu? Sasa twende kwa moja katika Biblia kunasema nini? Na katika kitabu hiki cha Walawi 10 na ule mstari wa 1 mpaka 3, Biblia inasema Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mti chetezo zake, wakatia moto ndani yake, wakatia uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Sikiliza vizuri, inasema katika Walawi 10 mstari wa 1 inasema hivi: Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mti chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia uvumba, nao
wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuuagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Sikiliza, Biblia inazungumza habari ya watoto wawili wa Haruni. Walikuwepo watoto wawili wa Haruni. Katika karne ama agano la kale kulikuwa na taratibu za kwenda hekaluni, patakatifu pa patakatifu, na hawa walikuwa ni makuhani. Ulikuwa ni ukoo wa kikuhani. Kwa hiyo ina maana walikuwa kwenye utaratibu wa kwenda kupeleka maombi ya wana wa Israeli. Zamani ilikuwa hairuhusiwi kuingia mtu kwenda patakatifu pa patakatifu, kama vile ambavyo leo tunaelekea katika ibada zetu, kama vile ambavyo leo tunaingia kwenye majumba ya ibada, kwenye mahekalu kwa ajili ya kumwomba Mungu. Zamani ilikuwa hairuhusiwi hata kidogo kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kwenda kuomba mwenyewe ukaenda kule. Wewe kama ulikuwa na dhambi, ilikuwa ni lazima, ili uweze kusamehewa, ilikuwa ina lazima upitie kwa nani? Upitie kwa makuhani. Kwa makuhani hawa walikuwepo, ni ukoo wa Lawi. Wahaluni walichokifanya, wakaona hatuwezi kwenda kutoka nje, tutaonekana tumeingia mbele za Bwana, sadaka zetu zimekataliwa, kwa hiyo tutaonekana kwamba sisi ni wenye dhambi, tutadharaulika kutoka nje pasipo kufanya lile jambo ambalo limezoeleka. Kwa hiyo wakasema kwamba kwa sababu moto haujashuka, sisi tutafute njia nyingine ya kushusha moto. Wakasema moto ni moto tu. Kwa hiyo wakatafuta moto wa kiberiti, ambao Biblia inasema inauita moto mgeni. Hasa huu moto mgeni, wakawasha moto mgeni kwa lengo la kufanya mbadala, ili ile sadaka waliopeleka iweze kuteketea. Kumbuka, huu ulikuwa ni utaratibu wa Mungu aliuweka katika hekalu hilo. Sikia, walipowasha moto mgeni, Biblia ikasema wakawasha moto mgeni ndani ya hekalu patakatifu pa patakatifu, na Bwana akasema ya kwamba huu sio utaratibu, na ndio akaamua kuadhibu. Mungu akashusha moto kutoka mbinguni kwa hasira, ikalamba ile sadaka, na wakalambwa na wao wenyewe. Biblia inasema kwamba ikawalamba, ule moto ukashuka ukawalamba wale watoto wawili Walawi wa Haruni, waka moto wa Mungu wakateketea na ile sadaka. Manake mle ndani watoto wawili wa Haruni, kwa sababu waliwasha moto mgeni, moto wa kigeni ambao Mungu hakukusudia. Ukisoma katika Walawi 10 hapo utaona ya kwamba moto ulishuka kutoka mbinguni ukawalamba. Walienda kinyume na taratibu ambazo Mungu aliziagiza katika agano la kale, namna ya kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi za wana wa Israeli. Kwa hiyo hawa wakatafuta njia mbadala, badala ya kutafuta uso wa Bwana, kumuuliza Mungu kwa nini sadaka moto haujashuka kutoka mbinguni. Wao wakaamua kutafuta njia ya ziada kwa ajili ya kutafuta uvumbuzi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo wanadamu katika nyakati za leo. Wanadamu wa nyakati za leo wanapokabiliwa na matatizo mbalimbali, wanapokabiliwa na magonjwa, wanapokabiliwa na nguvu za giza, ushirikina, mashetani, katika nyakati za leo shetani amekuwa akiwanyanyasa wanadamu, na wanadamu hao wanatafuta suluhisho ili kusudi wapate suluhisho katika ulimwengu huu. Na kwa sababu watu wa ulimwengu wa leo hawana moyo wa kusubiri, hawana moyo wa kuvumilia, changamoto za maisha zinapowakabili kwenye maisha yao, wanajaribu kwenda kutafuta msaada kwenye makanisa, lakini wanaenda kwa lengo kwamba wanataka tu kupona. Wakishapona waendelea, hawamhitaji Mungu. Watu wamekuwa wakienda kwenye mahekalu kumtafuta Bwana, wanaenda kuombewa, sio kwenda kufanya communication na yule anayetoa uzima, kufanya urafiki, kufanya uhusiano. Kwa hiyo watu wa nyakati za leo, katika nyakati za leo, dunia hii ya leo, watu wanaenda kwenye majumba ya ibada kwa kutafuta maisha. Hawaendi kumtafuta Mungu wa mbinguni aonekane kwenye maisha yao. Hawaendi kutafuta Yesu wapate uhusiano wao wa milele. Hawaendi kutafuta suluhisho, hawaendi kutafuta uhusiano na Mungu wa mbinguni wa milele, mwenye kugawa baraka nyakati zote. Kwa hiyo watu wa nyakati za leo, kutokana na uchumi, kutokana na changamoto za maisha, wanatafuta njia za shortcut. Kwa hiyo wanaenda kwenye ibada kwa sababu
wanataka kupona, na wakishapona hawana habari na yule ambaye amewaponya. Sasa Mungu hana taratibu hizo. Unapokwenda kwenye ibada kwa sababu ya kutafuta jambo fulani, Mungu hawezi kuonekana kwenye maisha yako. Unapokwenda kwenye ibada kwa sababu ya kutafuta maisha yako yainuke, Mungu hawezi kukutokea, hawezi kukukumbuka, hawezi kukutokea. Unapoenda katika ibada kwa sababu ya kutafuta magari, Mungu hawezi kukutokea kwa sababu ya jambo ambalo yeye hajalikusudia. Tunahitaji kwenda ndani ya ibada ili tupate uhusiano na yeye, mgawa baraka masaa 24. Kwa hiyo watu wengi wamehangaika kama vile ambavyo wana wa Haruni, badala ya kutafuta namna gani Mungu amekataa kushusha moto kuiramba sadaka ile ya kuteketezwa kwa ajili ya dhambi za wana wa Israeli, wao wenyewe wakatafuta suluhisho, wakaamua kuwasha moto wa kigeni tofauti moto ule ambao Mungu aliuachilia kama utaratibu. Na ndio maana Mungu akakasirika, akaamua kuwashushia moto, ule moto ukawaua ndani ya hekalu. Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, katika nyakati za leo, hebu sikiliza vizuri, nyakati ambazo tulizo nazo, shetani amekamata fikra za watu. Makanisa mengi yamepinjuka, makanisa mengi yameiacha imani, makanisa mengi yameacha msingi. Ninazungumza na wito wa makanisa. Makanisa mengi yamewasha moto wa kigeni kwa sababu ya dhoruba za ulimwengu. Makanisa mengi yameacha wito wao. Kila kanisa ambalo Yohana alionyeshwa, akaambiwa Yohana, andika kanisa la Efeso, akaandika. Andika kanisa la sehemu fulani, andika. Makanisa yaliandikiwa ujumbe yakiwa na wito mbali mbali. Yapo makanisa katika ulimwengu wa leo na katika dunia leo. Nimekuambia yapo makanisa mengi, nimekuambia yapo makanisa mbalimbali. Hebu sikiliza, leo tunao moto wa kigeni ndani ya kanisa, na ujumbe wa leo ambao Bwana amenipa, moto mgeni ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nataka niseme juu ya kanisa la Wasabato, kanisa la Waadventista wa Sabato, nizungumze ya kwamba tayari kunako moto wa kigeni. Injili ambayo ilikuwa inahubiriwa miaka ya zamani na miaka hii leo hatuioni katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ambalo Mungu alichagua ujumbe wa kusema ndani ya kanisa hili. Ilikuwa ni ujumbe wa marejeo, ujumbe wa marejeo ya Yesu mara pili. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo Mungu aliachilia ujumbe. Ninapozungumza kanisa, sizungumzi dhehebu. Ninapozungumza kanisa, ni mtu mmoja mmoja aliyekabidhiwa ujumbe miongoni mwa makanisa ambayo yalikabidhiwa ujumbe katika ulimwengu huu. Yalikabidhiwa ujumbe kwenye ulimwengu, ujumbe wa maana wa Biblia katika nyakati za mwisho. Moja ya kanisa ambalo dunia hii na linatambua kabisa kwamba lenyewe linajua ukweli na linajitapa sana ya kwamba linaujua ukweli. Kanisa la Wasabato, ukitaka kuzungumza, wanaijua Biblia sana, lakini sasa hivi ni kweli, pamoja na kwamba wanaijua Biblia sana, wanajua mafungu sana, wanajua maandiko sana, wanajua unabii sana, lakini jambo ambalo Bwana anasema na kulionya kanisa la Sabato ni kanisa ambalo limeanguka. Kanisa la Sabato limeanguka. Limeangukaje? Limeingiza moto mgeni ndani ya kanisa. Yapo mchanganyiko wa makanisa mbalimbali. Kwa nini? Ujumbe wa marejeo ya Yesu mara pili haupo tena. Wasabato wa miaka ile hawapo tena. Wasabato wale ambao walikuwa ni Wasabato kweli, walikuwa wakiangaza nuru ya Kristo, walikuwa ni vielelezo, walikuwa wakipita kwenye mitaa, wanaonekana kuanzia kwenye mavazi yao, wanaonekana kweli hawa ni Wasabato waliokuwa wanasema sisi tunamwakilisha Yesu. Na watu wengi walikuwa wanatamani kuenenda katika mienendo za matendo yao. Waadventista wa Sabato wa miaka hiyo walikuwa ni Waadventista wa Sabato waliozingatia misingi ya Biblia, ya kwamba katika mafundisho hata ya kujipamba, ya kutokuendana na ulimwengu, kujichangamanisha na ulimwengu wa leo. Lakini hawa Sabato ambao wamebaki wakijiita ni Wasabato, wanabaki wanajiita wengine ni wana matengenezo, lakini uhalisia ndani ya kanisa la Sabato, Bwana anasema kuna moto mgeni. Ni muda pia wa kutengeneza kanisa la Sabato.
kanisa la Waadventista Sabato kumebaki tu jina, kumebaki tu tayari kwamba sisi ni Wasabato, lakini Bwana anasema kanisa la Wasabato limekuwa title na halitawapeleka mbinguni kama hamtarejea katika mapito ya zamani. Wasabato wa zamani walikuwa ni watu kweli wanazingatia msingi wao wa Biblia, walikuwa na vielelezo kwenye matendo yao, walikuwa ni watu ambao wanazingatia masuala ya jamii, walikuwa ni watu ambao unapowatazama hivi mavazi yao na mionekano yao ilikuwa inamdhihirisha wito wao, ilikuwa inadhihirisha kumcha Bwana, kuanzia kwenye mavazi, kuanzia kwenye mionekano, kuanzia kwenye kusuka. Sasa hivi Wasabato tena sio Wasabato wa Sabato kweli. Wasabato wanavaa suruali, wanawake wanavaa suruali, sio Wasabato tena. Wameungana na dunia, wameungana na ajenda za yule mnyama, na ukiwaambia wanasema usiliseme kanisa letu. Lakini Bwana amenipa ujumbe niseme na ujumbe wa makanisa yanayosema yamesimama lakini yameanguka, yamewasha moto mgeni. Kanisa la Waadventista Sabato limewasha moto mgeni. Mavazi, mafundisho tena ni mafundisho sio ya kweli katika Biblia. Swala la kuhusu mavazi kanisa la Waadventista Sabato lilikuwa linazingatia sana, lakini sasa hivi mafundisho ya kuhusiana mavazi na muonekano kanisa la Sabato halina tena, halizingatii. Wachungaji wanaona na hawazingatii, sio kama zamani. Sasa hivi msabato wa sasa hivi na msabato wa zamani huwezi kabisa kumweka sawa. Baamedi unakuta anayefanya kazi ukamleta na msabato wa leo, utawaweka pale wanafanana kwenye mionekano, maana hakuna anayemwakilisha Yesu hata katika matendo yao. Kanisa limekengeuka, na bado wanasema Wasabato, na bado wanasema ni Wasabato. Lakini ni kweli kanisa litaonekana kweli, Biblia sema litaonekana kama linaenda kuanguka, lakini litaanguka. Lakini nataka nikwambie, ni wewe na mimi uliyeko kwenye kanisa ambalo unasali la Waadventista wa Sabato, usije ukaendelea kuangalia kile kinachoonekana. Elewa, kanisa limeshawasha moto mgeni, kuanzia conference, uangamifu, wamejiungamanisha na mnyama kule. Tayari kanisa nalo la Waadventista Sabato limeshaungana na mnyama. Ajenda za ulimwengu ziko katika kanisa la Waadventista Sabato. Kubarika na BAKWATA, amekubarika na CCT, ndio walioandaa, na ndipo akashirikisha kwa wenzao CPCT pamoja na Wasabato. Na mwongozo huu ndio unayotuongoza kipekee ya kwamba tunapokutana ni lazima tuweze kushirikisha uongozi wa serikali, kwa sababu viongozi wa dini hawa hawatafanya mambo haya peke yao. Na kwa sababu hiyo katika mwongozo wetu aya ya 4 inasema kwamba tunapounda uongozi wa mahusiano ya dini mbalimbali katika ngazi husika, ni vyema uongozi wa serikali na wao uwe sehemu ya uongozi huo, ili kwa njia hii kuona mambo yetu yote yanafanyika vizuri na kwa amani. Tunashukuru sana wenzetu wa CCT Dodoma kwa kutuwezesha kwenye hii semina hii. Tuwapige makofi mengi sana. Na mimi niendelee kukuomba uwe unakuja mara kwa mara. Tukikutana hivi tunaelezana, tunakumbushana. Huu ndio umoja. Tunajenga umoja kati ya dini hizi zote. Ikitokea jambo, hakuna mtu mmoja atakayeshughulikia peke yake. Na kwa umoja wetu huu tutaweza kufanya ibada na mkoa wetu wa Katavi utakaa vizuri. Semina hii ya mahusiano mema ya viongozi wa dini, ningeomba baada ya kutoka hatua hii tuendelee mpaka ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya vijiji. Kwa tutumie forum hii, semina hii tunayoipata leo hii hapa, pia tutafute namna ya kuifikisha kwenye ngazi ya vijiji ili wenzetu kule pia wao wamoja. Kwaya za Waadventista wa Sabato sasa hivi ukiziangalia muziki wanaoupiga haufanani na Wasabato waliokuwa wanasimamia kweli masuala ya muziki. Muziki wa Sabato ulikuwa ukipigwa unajua kweli hiyo ni muziki wa kwaya ya Kikristo unapigwa.
Sasa hivi mziki wa Waadventista wa Sabato haufanani, midundo ni ile ile, kucheza ni kule kule, kudansi zile zile. Hakuna tena kutofautisha hawa ni wa Sabato ama watu wa duniani. Catch me again. Satan move, baby, fast. I'm say I am born again, saved and sanctified. I'm say Satan move, baby, fast. Me say come on, tell me where. Come on, tell me where. Me say come on, tell me where. Come on, tell me where. Me say we move, me say we move, move. Me say we move, me say we move, me say we move, me say we move. Oh, don't fire, don't fire, no. Oh, my dad. You think nice, it's nice, it's nice. I say nice, it's nice, it's nice. Don't listen to me. Me say we move, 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 move. Wamebaki jina tu. Na Bwana anawaita waimbaji wa Waadventista wa Sabato, kwaya za Wasabato. Bwana anasema geukeni, msibaki mnajisifu kwa kusema sisi ni Wasabato. Lakini ukweli ni kwamba Mungu haji kukomboa kanisa linaitwa Wasabato. Mungu anakuja kuchukua watakatifu wanaokubali imani ya Yesu na amri 10 za Mungu, lakini haji kukomboa dhehebu. Anakuja kukomboa watu, kanisa ambalo ni takatifu, kanisa ambalo limekataa kuendana na masuala ya ulimwengu, limekataa kujichangamana na masuala ya mnyama. Na leo kanisa limebaki katika misingi hiyo hiyo, likiwaambia watu ni kanisa. Sasa hivi mafundisho, hata mafundisho yale ambayo yalikuwa yanafundishwa mwaka huu hayapo. Kwa mfano, kuna mafundisho ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Unabii wa Biblia ulianza kusomwa sana na Waadventista wa Sabato. Ulikuwa ukisikiliza mafundisho ya Wasabato, ilikuwa ni unabii wa Yesu kurudi mara ya pili. Ulikuwa ni injili ya matengenezo. Ulikuwa ukisikiliza Waadventista wa Sabato, unasema Yesu anarudi kesho. Ulikuwa ukisikiliza mafundisho ya Sabato, ulikuwa unasema hakika Yesu anarejea kesho. Maana ilikuwa ni injili inayosimama katika Biblia. Ilikuwa ni ujumbe wa Yesu mwenyewe, ulikuwa sio ujumbe wa mafundisho. Sasa hivi kanisa la Sabato limekaa kufundisha masuala ya mapenzi, masuala ya ndoa, na ndio limejikita masuala ya mahusiano. Vumilia yote, upendo huamini yote, upendo hustahimili yote, upendo ndio kila kitu. Angalia binti ambaye anakupenda kweli na sio anapenda vitu vyako. Na hapa ni wakumbushe vijana wa kiume, wanaume wanapenda sana kutoa, kuhonga. Yaani anapenda kumvuta binti
kwa kumpatia vitu. Ukifanya namna hiyo, utashindwa kujua yule anayekupenda kweli, kwa sababu binti anaweza akapenda tu mali zako. Ukimuoa, hizo mali zikiisha, na yeye upendo umeisha. Kabla hujamuonga mwanamke, honga mama yako kwanza. Kwani ulimaliza kuonga mama yako? Mwanamke wako wa kwanza mrembo, mwanamke aliyekubeba miezi 9, akakunyonyesha, akateseka mpaka ukakuwa ukasoma, na umemaliza umepata tu kazi cha kwanza, au umepata biashara cha kwanza. Kanisa la Wasabato na mahusiano sasa hivi wanasema tu ni kaya na familia, lakini kiukweli kwa sehemu kubwa kanisa la Wasabato linachochea sehemu moja kubwa ya maanguko katika masuala ya vijana, maadili. Yani wanafundisha masuala ya mahusiano kuliko kufundisha utakatifu wenyewe. Sasa hivi kanisa la Wasabato limejikita kufundisha uhusiano, mahusiano, semina za ndoa. Ujumbe waliopewa wa kuambia watu habari ya marejeo ya Yesu mara pili, ujumbe uliokuwa ukifundishwa miaka hiyo, leo haupo tena. Kanisa limejikita kwenye swala la ndoa. Limeanzisha vyama ambavyo ni vyama vya watafuta njia, mabinti ndio, lakini sasa hivi mavazi wanaoshona ni mavazi ya kishetani, mavazi ambayo hayana maadili kwa mtoto, na michezo mbalimbali imekuja kuharibika. Ukiangalia muziki yao pia imeharibika. Kanisa la Wasabato limeacha injili. Sikiliza katika neno hili katika kitabu cha Isaya 56, Isaya 56 na ule mstari wa 10. Hivi ndivyo kanisa la Wasabato limeshakuwa hivi. Linasema hivi: walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Ninarudia tena, nasema hizi: walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Nisikilize vizuri: walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Wachungaji wa Waadventista wa Sabato sasa hivi ni mbwa. Nazungumza, Biblia inasema wachungaji wa Waadventista wa Sabato ni mbwa ambao wanalala. Sikiliza vizuri, Biblia inatabiri, inasema hivi: walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Waadventista wa Sabato sasa hivi tayari wamegeuka mbwa ambao wanalala usingizi, hawawezi kulia tena, hawawezi kung'ata tena, hawawezi kubweka tena. Wachungaji ambao walikuwa sio mbwa, walikuwa ni simba wanaounguruma, walikuwa ni simba wanaounguruma, wanaong'ata, walikuwa ni mbwa walinzi ambao walikuwa wanang'ata, wanaunguruma, wanabweka na kung'ata. Sasa hivi wamekuwa mbwa wasioweza kung'ata. Wachungaji na kanisa la Sabato na wachungaji wake wamekuwa mbwa, kwa maana wamemwasha moto mgeni, wameruhusu moto mgeni. Wamekuwa walinzi wasioweza kuamsha watu, wamekuwa ni walinzi wanaolala usingizi. Biblia inasema wamekuwa ni mbwa wasioweza kubweka, wasioweza kubweka, hawawezi kung'ata, wamekuwa ni walinzi wanaolala. Leo wachungaji wa leo wa kanisa la Sabato wameanguka, maana wamekubali kuendana na injili ya nyakati za leo, injili za kujenga, injili za kubarikiwa, injili za baraka. Injili kama hizi kanisa la Sabato lilikuwa na injili, jumbe ngumu ni injili za marejeo ya Yesu, injili za kujitakasa, injili za kurudi kwa Yesu. Hizo ndizo zilikuwa ziko injili za kanisa la Sabato. Wachungaji walikuwa wakifundisha hivyo injili zao,
tulikuwa tukizitazama tukiwa wadogo, tulikuwa tukizitazama. Leo injili za Wasabato, tazama, ni zile zile injili za wale manabii, ni zile zile injili za mitume na manabii, ni zile zile injili za manabii wa uongo, ni zile zile injili. Pokea, Yesu ana nguvu sana, Yesu atakuokoa, Yesu atakutendea, Yesu atakutendea miujiza. Ndio injili hizo Biblia inawaita ni mbwa wasioweza kubweka na kung'ata. Kanisa la Sabato lina wachungaji mbwa sasa hivi. Sikiliza, inasema hivi, naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao wachungaji, hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wachungaji wanaozaliwa katika kanisa la Sabato sasa hivi hawana misingi ya Biblia na wamepelekewa kwenye vyuo vya Biblia. Na ninawaambia Waadventista Sabato, vyuo vya Biblia vimebadilisha imani ya Waadventista Sabato. Maana nimewaambia ndani ya Waadventista Sabato pia pandikizi la vyuo vya Biblia, mamluki yanayopandikiza imani ya uongo. Wachungaji hawa wameacha wito wao. Vinasema, naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia, maanake wachungaji wa Sabato wale wa miaka hiyo walikuwa wanajua neno, na sio kujua tu neno, walikuwa wanajua kutendea, kuishi katika neno. Wachungaji wa zamani wa Kisabato, ulikuwa ukifika kwa mchungaji wa Kisabato, iwe kijijini, ukifika hakika unapata suluhisho na majibu yako. Maswali yako yatajibiwa na utaondoka hapo unasema nimetoka kwa mchungaji wa Waadventista Sabato. Leo hakuna tena sifa ya kanisa la Sabato kwa kuijua Biblia, imebaki tu ni propaganda na kutafuta hela. Injili ya mnyama imeingia ndani ya kanisa la Sabato. Wachungaji hawajui chochote. Biblia inasema wachungaji hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wameanguka upande, hawajui neno. Wachungaji wa Adventista Sabato leo hawajui Biblia, ni wachungaji wanaohubiri propaganda za ulimwengu wa leo. Wameacha wito wao, silaha zao wameziweka nyuma. Wanasema usubiri kwanza, muda bado. Nani amekwambia muda bado? Biblia inasema saa imekuja, saa yaja, tufanye kazi kwa haraka. Unasubiri nini? Waadventista Sabato wanasema subiri bado muda wa kuhubiri hivyo nje. Kule conference wakiinuka wachungaji mle ndani ya kanisa la Sabato, wale wachungaji wa kule juu conference wanawakandamiza, wanawaambia usianze kuhubiri kwanza sasa hivi, subiri kwanza bado. Sasa hivi Waadventista Sabato hawamsemi papa kama papa ndiye atakayeleta 666. Hawazungumzi tena habari ya unabii wa 666. Hawazungumzi habari ya Marekani kwamba Marekani ndio atasimama kufanikisha mpango wa 666. Hawazungumzi sasa hivi habari za jamii kwamba hivi jamii zitabadilika. Hawazungumzi habari ya siasa. Hawazungumzi tena kuwaonya watu habari ya serikali ya Kirumi na kanisa la Kirumi na kiongozi papa akifanya agenda zake. Haliwaamshi tena watu, wakati ujumbe huu ulianzia kwa Sabato. Walikuwa wanauzungumza toka miaka hiyo, na makanisa mengine yalikuwa na shangano sema mbona wanahubiri ujumbe tu wa unabii. Makanisa mengine yalikuwa yahubiri ujumbe, lakini makanisa ya Sabato lilikuwa linasimamia masuala ya ujumbe ambao ndio muda huu ulikuwa ni muda wa kuzungumza. Sasa hivi kanisa la Sabato limejiungamanisha huko kwenye makanisa hayo, limejiunganisha kwenye mambo ya Kifrimasoni huko, limejiunganisha kwenye masuala ya kipapa huko, masuala ya mnyama 666 huyo papa ambaye anatengeneza ajenda kwenye vikao vile. Sasa hivi wanabinywa wale wachungaji wanaotaka kuinuka. Sasa kwa sababu kanisa hili linaongozwa na conference, na wakisikika wachungaji wanahubiri habari kama hizi za kusema habari jamani ya kutengeneza, unakuta kule conference inawaambia no, inabidi mnyamaze kwanza, bado muda wa kuanza kuhubiri injili hiyo. Wananyamazishwa. Mpaka lini? Kubarika na BAKWATA, amekubarika na CCT ndio walioandaa, na ndipo akashirikisha kwa wenzao CPCT pamoja na Wasabato. Na mwongozo huu ndio unayotuongoza kipekee ya kwamba tunapokutana ni lazima tuweze kushirikisha uongozi wa serikali, kwa sababu viongozi wa dini hawa hawatafanya mambo haya peke yao. Na kwa sababu hiyo katika mwongozo wetu aya ya 4 inasema kwamba tunapounda uongozi wa mahusiano ya dini mbalimbali katika ngazi husika,
ni vyema uongozi wa serikali na wao uwe sehemu ya uongozi huo, ili kwa njia hii kuona mambo yetu yote yanafanyika vizuri na kwa amani. Tunashukuru sana wenzetu wa CCT Dodoma kwa kutuwezesha kwenye hii semina hii. Tuwapige makofi mengi sana. Na mimi niendelee kukuomba uwe unakuja mara kwa mara. Tukikutana hivi tunaelezana, tunakumbushana. Huu ndio umoja. Tunajenga umoja kati ya dini hizi zote. Ikitokea jambo hakuna mtu mmoja atakayeshughulikia peke yake. Na kwa umoja wetu huu tutaweza kufanya ibada na mkoa wetu wa Katavi utakaa vizuri. Semina hii ya mahusiano mema ya viongozi wa dini, ningeomba baada ya kutoka hatua hii tuendelee mpaka ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya vijiji. Kwa tutumie forum hii, semina hii tunayoipata leo hii hapa, pia tutafute namna ya kuifikisha kwenye ngazi ya vijiji ili wenzetu kule pia wao wamoja. Ni mbwa wasiobweka, mbwa wasioweka. Sikiliza vizuri, anasema hivi: wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka upande zote. Sikiliza vizuri, hawa wachungaji wa Waadventista Sabato wamegeuka upande. Biblia inasema wamegeukia upande, hawatazami tena washirika wao, hawawaonyeshi wakati wa kuja kwa Kristo, hawawaambii habari ya majira ya marejeo ya Yesu, wakati ni walinzi waliopewa ujumbe wa kuamsha watu wageuke, waje sasa kwenye njia ya kweli. Ilikuwa ni ujumbe waliokuwa wamekabidhiwa wa kuwaita watu waje kutengeneza, wajitakase. Na ndio maana ndani ya makanisa ya Waadventista Sabato mawigi yamo, vimini vimo, suruali zimo, mziki wa dansi umo, pombe zimo, kila aina uchafu umo. Kanisa la Sabato leo, harusi za Wasabato leo hazieleweki, kwaya za Wasabato leo hazieleweki, staili za Wasabato za kujua leo hazieleweki, misuko ya Wasabato leo haieleweki, lipostiki za Wasabato leo wanakwaya hazieleweki, mavazi ya wachungaji wa Wasabato leo hazieleweki. Kwa nini? Wameruhusu roho mgeni na moto mgeni ameingia ndani ya kanisa la Wasabato. Limebaki kanisa title na linasema linaijua Biblia, na wanasema tumebaki kwenye siku, na wanasema tuko kwenye siku. Sisi ni siku. Msabato sasa amebaki shika siku tu, shika siku tu, shika siku, lakini siku haitakupeleka mbinguni kama utaendelea kubaki kwenye siku. Wewe Msabato, lakini utakatifu ukauacha, Bwana anasema hatakuja kubeba siku. Biblia inasema, sikiliza, ashikae sheria moja, ashikae sheria zote, akajikwaa juu ya moja, huyo amekuwa mvunja sheria. Yaani kama umeshika siku ya Sabato, ndio hatukatai kwamba kwenda kuabudu ni siku ya Sabato, ndivyo Biblia inasema, si ndio? Ni kweli, ndivyo Biblia inavyosema, siku ya Sabato ni siku ya ibada, si ndio? Kwamba ukishika hiyo Sabato lakini mengine ukajikwaa, Biblia inasema wewe utaingia jehanamu. Ashikae sheria zote akajikwaa juu ya moja, ashikae amri zote za Mungu akajikwaa juu ya moja, amekuwa mvunja amri za Mungu. Kwa hiyo unaweza ukashika siku peke yake, lakini kama hautimilizi ujumbe wako Mwadventista wa Sabato, utaitwa kama mvunja amri na sheria za Bwana, na jehanamu itawahusu wa Sabato msipoamka katika ujumbe huu unaotoa. Bwana amenipa ujumbe ni mkavu, upokee kama ulivyo, kama nilivyoanza na ujumbe wa TAG. Sikiliza, naenda kumalizia katika Biblia, naenda kumalizia sasa ujumbe huu upate kuangalia Biblia inasemaje. Katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamira zao wenyewe, wakizuia watu wasioe na kuamuru waziepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba
Sasa sikiliza vizuri. Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo. Kanisa la Sabato leo, Waadventista wa Sabato leo wameamua kujitenga na imani yao, misingi yao ya imani. Wasabato wa leo wamekubali kuendana na mambo ya ulimwengu. Masabato wa leo hawakubali kuzisema dhambi kama dhambi. Wasabato wa leo wanahubiri mafumbo. Hakuna mtu atakayefanya injili kwa kuhubiri mafumbo. Sema kitu kama kilivyo, sema uovu kama ulivyo, tamka kama ilivyo. Paulo hakuweka mafumbo, mitume wa kusema mafumbo. Leo Waadventista wa Sabato wanasema hekima ni kutamka mafumbo. Hakuna tafsida kwenye injili. Leo kanisa la Sabato linajifanya kuwa lina hekima, linatafuta tafsida. Halimzungumzi hata papa, ni papa. Limeacha imisingi limesikiliza roho zidanganyazo kuanzia conference, kumeanguka pale. Wachungaji wameamua kuungana, wanasema unajua tunashirikiana. Sasa hivi wachungaji wa Sabato wameshirikiana na makanisa yale ya 666 yaliyochangamana yanaenda kuharibu injili, na wanasema tunaleta umoja. Ni ile agenda ya 666 ya papa ambayo anaenda kusimamisha 666. Kanisa la Sabato lenyewe limeshaanza kujiunga na makanisa na moja huo limeshaunganishana nayo. Kubarika na BAKWATA, kubarika na CCT ndio walioandaa, na ndipo akashirikisha kwa wenzao CPCT pamoja na Wasabato. Na mwongozo huu ndio unayotuongoza kipekee ya kwamba tunapokutana ni lazima tuweze kushirikisha uongozi wa serikali, kwa sababu viongozi wa dini hawa hawatafanya mambo haya peke yao. Na kwa sababu hiyo katika mwongozo wetu aya ya 4 inasema kwamba tunapounda uongozi wa mahusiano ya dini mbalimbali katika ngazi husika, ni vema uongozi wa serikali na wao uwe sehemu ya uongozi huo, ili kwa njia hii kuona mambo yetu yote yanafanyika vizuri na kwa amani. Tunashukuru. Vitu vingi vimeingizwa kwenye kanisa la Sabato lenyewe, zimeshaingia. Lilikuwa limekataa kujiunganisha kuwa kwenye umoja, sasa hivi nalo limeshaanza kudakwa. Mifumo ya kiruminati, mifumo ya kipapa, mifumo ya mwisho wa ulimwengu imekubalika katika kanisa la Sabato. Tayari kuna uvamizi, na waamsha washirika wa Sabato, msije mkazani kwamba mko salama. Hamko salama. Ni saa ya kutengeneza na maaskofu wenu. Na ujumbe huu tengeneza wewe mwenyewe, usitazame conference. Sikiliza vizuri. Katika Wagalatia 3:3 Biblia inasema hivi: je, nyinyi ni wajinga kiasi hicho? Nyinyi mlianza yote kwa msaada wa Roho. Je, mnataka sasa kumaliza kwa nguvu zenu wenyewe? Paulo anauliza, je, nyinyi ni wajinga kiasi hicho? Nyinyi wa Sabato, nyinyi ni wajinga kiasi hicho? Mlianza yote kwa msaada wa Roho. Waadventista wa Sabato mlianza yote katika misingi ya imani ya kweli, maadili na mafundisho. Hata kama wengi walikuwa wanawachukia, mlikuwa mnahubiri mafundisho fulani, lakini kweli mlikuwa mnachukiwa. Mnayo kweli, lakini sasa hivi mmekuwa wajinga wa Sabato. Mmekuwa wajinga kiasi hicho. Nyinyi mlianza yote kwa msaada wa Roho. Mlikuwa hamuwezi kuruhusu mtu aingie kwenye kwaya asifuate utaratibu wa Biblia. Awe na wigi, halikuwa hamna. Awe na amejipamba maheleni, ilikuwa hamna. Amevaa suruali, ilikuwa ni hamna. Alikuwa mwana kwaya kweli kweli, anawekewa misingi katika kanisa. Na kwa sababu kulikuwa na misingi na injili ya kuamsha watu ilikuwepo. Lakini sasa hivi kanisa la Sabato sasa hivi hakuna misingi tena hiyo. Ndio maana Yesu anasema, Biblia inasema katika, Paulo anasema, je, ninyi ni wajinga kiasi hicho? Waadventista wa Sabato, nyinyi mlianza yote kwa msaada wa Roho. Je, mnataka sasa kumaliza kwa nguvu zenu wenyewe? Wasabato wa leo mmekuwa wajinga kiasi hicho. Mmeziruhusu hizo dance na kubaki na siku. Wasabato wa leo praise the Lord. I'm gonna praise the Lord. I'm gonna praise
you throw is like paper. I just keep on walking in favor. Sing. I know a lot of them talking about me. They can't touch the anointing upon me. And even though they bad talking about me, they can't touch the anointing upon me. Some people just wicked and evil. God save me from wicked and people. Somebody wanna touch. Father God said touch not my anointing. When I thought I was dead, touch not my anointed. Sing, sing, sing. Touch not my anointed. Say and I love you. And in my life I put none before, because since I was a youngster I came to know that you was the only way to go. So I have to grow and come to an understanding that I'm down with the king, so now I'm the man. That you tell me who you're down with, see, cause all I know is that I'm down with G.O.D. You know what G.O.D. You know what G.O.D. You know what G.O.D. You know what G.O.D. Believers all over the world, lift your voice and proclaim it. Glory to God, yeah. Sing it like you're walking in favor. Myron Evans said it best. He said we have to stop demonizing things that we haven't seen before. Too much movement, too loud, not church music, all those things. It's really a blessing that we're even still in church. Our church was founded on young people, 1844, that whole movement. Young people came together and said, you know what, change it up, flip the script. That's why we're here. So I'm excited for the next generation to come. And when you see things that you haven't seen before, don't demonize it. Accept it, appreciate it, see the goodness in it, see the God in it, and recognize that that thing may be what keeps your kid in church 20 years from now, 30 years from now. On the food. Father, we just thank you for your grace and your mercies. Tonight has been such a blessing, and we've been blessed tremendously. I pray, Lord, you'll bless all the participants and you'll bless their families. Continue to be with our young people, oh Lord. Let them continue to persist. Let them continue to go forward. And he's mine, yes, he's mine. There is a new name written down in. And he's mine, yes, he's mine. No God like Jehovah. There's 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 no God like Jehovah. Holy, holy God, riding on a cloud, shining like the sun, and the trumpets blow. Lift your voice, it's the end. Out of Zion's hill, salvation comes. Amen. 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 Sing along now. Amen. Last time now. Ziruhusu hizo hayo mavazi. Mmebaki na siku ya Sabato ndio imekuwa kubwa kwenu kuliko utakatifu kamilifu. Bwana anasema ni masaa ya kutengeneza. Usibaki na jina, usijitape. Biblia inasema ajionaye amesimama aangalie asije kuanguka. Usije ukaendelea kuwahubiri watu wengine halafu wewe ukaachwa. Kanisa la Sabato, Bwana anasema na ninyi mmekuwa na ujumbe mzuri kuanzia mwanzo. Mlianza vizuri, mlianza kwa roho. Sasa mnamaliza kwa akili zenu wenyewe. Mmeungana na ulimwengu wa Sabato wa leo.
Mmeacha misingi yenu iliyokuwa kielelezo. Mafundisho yenu yalikuwa yanajitofautisha kabisa na dunia. Ilikuwa ukisikia habari ya msabato, ni msabato kweli. Leo wa sabato, jina, fashion. Niseme Mungu akubariki. Huu ni ujumbe wa makanisa ambao una mwendelezo. Tulikuwa na ujumbe wa kanisa la TAG. Nadhani umefikia na wengi wameutazama. Na huu ujumbe ukafikie kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa ambalo lilipewa ujumbe wa kuambia watu habari ya marejeo na habari ya kutengeneza na habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ujumbe na unabii uliopewa ndani ya kanisa la Sabato sasa limeukanyaga. Moto mgeni ndani ya kanisa la Sabato limeingiza mafundisho ya ulimwengu, mafundisho ya makanisa yaliyoasi, mafundisho ya mapambo. Ndiyo makanisa ambayo yameingia ndani ya kanisa la Sabato, na kuiteni juu ya kujitenga na ulimwengu, na kuiteni juu ya maonekano wenu. Lazima kujitofautisha na ulimwengu. Kanisa la Wasabato limewasha moto mgeni. Na Bwana akusaidie popote pale ulipo. Na unaposema kanisa, kanisa ni wewe unayesimama. Ndani ya kanisa la Wasabato kuna watu wanaosimama katika kweli. Bwana amewapa ujumbe, kwa hiyo simameni. Kanisa sio jengo, kanisa ni wewe mwenyewe. Simama. Ujumbe wa makanisa, Bwana anasema na makanisa leo. Kila kanisa kuna watu wa Mungu wapo. Hata kanisa Katoliki bado kuna watu wa Mungu wapo. Hata kanisa lolote lile unaloliona bado kuna Mungu, bado kuna watu wa Mungu wapo. Huu ni ujumbe wa makanisa. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.